Binadamu tunaishi katika mazingira tofauti. Lakini je, tushajiuliza wadudu, wanyama wanaishi katika mazingira gani yaliyowazunguka? Nini kilichowazunguka wanyama pamoja na wadudu pamoja na viumbe hivi vingine ambavyo sio binadamu? Miti, bahari, maziwa, visima, vitu vidogo vidogo kama majani na nyasi. Je, tunazijua tofauti za aina za wadudu? Tunajua tofauti za aina za miti? Miti ina faida gani? Niko na Dickson Major hapa ambaye ataweza kukuambia zile classification za wadudu pamoja na miti. Karibu. Kwa kifupi naitwa Dickson Major. Na kama George alivyoeleza hapo, tujue namna ya mimea ina faida gani pamoja na wadudu na viumbe vyote vilivyo hai vinavyotuzunguka. Kiufupi, miti kama miti ina faida sana katika maisha ya binadamu. Cha kwanza, miti ndio inatupa hewa nzuri ambayo sasa hivi tunaivuta, tunaifeel, inatokana na kwenye miti. Pasipo miti, jua hata hewa nzuri kama hiyo hatutaipata. Na hususani miti kama miti unatumika kama dawa, na ni kiujumla mti mzima, kuanzia majani, magome, shina lenyewe, mizizi mpaka matunda. Je, ni namna gani ya kuweza kuitumia au ni namna gani ya kuweza kujitibu endapo unaumwa, alafu hususani unataka utumie miti shamba? Kiufupi, kwanza unatakiwa uwe na uhakika katika mti au jani au mbegu au tunda, uwe una uhakika kwamba ni dawa, kwa sababu kuna matunda mengine ambayo ni sumu, kuna majani mengine ambayo ni sumu pia, kuna magome mengine ni sumu, kuna mizizi mingine ni sumu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu unatakiwa kwanza ukifanye ukiwa una uhakika, sio unabahatisha, sio unasikia kwa mwenzako tu jani ni dawa unaenda unachuma jani lolote. Hapana. Hapo unaweza ukafa ndugu yangu, au unaweza ukapata matatizo mengine makubwa zaidi kuliko yale ambayo ulikuwa unayategemea. Kwa hiyo cha kwanza lazima uwe una uhakika ni mti gani na unatibu nini, na katika huo mti ni pati gani ambayo unaweza ukaitumia ili uweze kupata tiba ya tatizo lako. Tuna aina nyingi sana ya miti ambayo ni dawa, tena inatibu magonjwa makubwa ambayo ni sugu kama miarubaini ni dawa, pia vitunguu ni dawa. Naomba kiufupi nielezee ugonjwa mmoja ambao ni sugu sana kwa watu wengi, ambao watu wengi pia hutumia dawa nyingi za hospitalini sana, lakini kupata tiba yake inakuwa ni ngumu, kwa sababu ule ugonjwa unakuwa kama unarudirudi. UTI. UTI ni ugonjwa ambao unasumbua sana watu wengi, vijana, watu wazima, watoto. Ni ugonjwa ambao unasumbua sana watu wengi. Lakini kuna tiba ambayo ni kitu ambacho watu nakitumia katika chakula kukipikia, ni kiungo ambayo ni tiba nzuri sana ya UTI. Endapo kama utaijua na utaweza kujua matumizi yake na utaitumia namna gani. Kitunguu. Namaanisha kitunguu saumu pia na kitunguu maji. Kuitumia kama tiba unatakiwa unaitumia kwa siku mara mbili kwa muda wa siku saba. Kama ni kitunguu maji unakichukua, unachukua kikwangulio, unakikwangua kile kitunguu, alafu unachanganya kwenye kikombe chako ambao unaweka maji kama size ya nusu lita, unakuwa unakunywa mara mbili kwa siku. Ndani ya siku saba tatizo lako litakuwa limekwisha kabisa. Pia na kitunguu saumu. Kitunguu saumu utakuwa unakitumia kwa kutafuna zile punje zake asubuhi tano na usiku tano. Lakini usitafune kabla ujala kitu chochote, kwa sababu kitunguu kile kinakangua. Kwa hiyo kinaweza pia kikakusababishia matatizo kama kupata vidonda vya tumbo. Endapo tumbo lako litakuwa liko empty, na maanisha tumbo lako litakuwa lina kitu chochote pale asubuhi ulipoamka. Kwa hiyo inashauriwa zaidi uwe umepata kifungua kinywa, alafu ndo vile uje uitumie. Asante sana. Karibu sana. Na imani watu wameweza kufahamu moja ya jambo ambalo ni la muhimu sana kinachulalia naturally. Hiyo ni dawa ambayo
Dickson ameweza kuitaja, unaweza kumuita Ras Dickson Major. Lakini pia ana ufahamu pia wa wadudu, classification zake, na ukiona mdudu, kila mdudu ana ishara ambayo anaitoa. Lakini wanaishi katika habitat gani? Kumbuka shaniambia kitu kama hichi, kitu kama habitat and habit. Yes. Anaweza tena akatoa brief explanation ya kitu kama hiki, mkapata darasa lingine. Asante sana ndugu George. Sawa sawa. Ndio, wadudu wanaishi kulingana na tabia na mazingira. Sio kila wadudu wote wanaweza wakawa naishi sehemu moja. Mimi hapa naomba nimeongelee mdudu mmoja tu ambao nadhani asilimia kubwa ya watu wengi wanamjua. Anaitwa kumbikumbi. Nadhani kumbikumbi watu wengi wanamla. Lakini sijui kama watu wanajua kumbikumbi yanatokana na nini. Umeelewa? Sasa hapo naomba niwaambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa mchwa, wale ambao wanaishi kwenye vichuguu. Nadhani watu wengi sana mnajua mchwa. Mchwa wanao malkia, lakini ngoja nianzie jinsi inavyoanza mpaka inapokuja. Baada ya kumbikumbi kuruka. Kuruka pale. Wanaruka kwa muda wa siku moja wale ambao wametoka kwa raundi ya kwanza. Na kumbikumbi wenyewe baada ya kuruka wanaruka, hatimaye anaanza kutua dume. Anaanza kutingisha kile kitako chake kile, na pale anakuwa anatoa feromone ambayo ni kama maji maji yanayokuwa yanamvutia jike kuweza kushuka na kumfuata yule dume. Dume anajitahidi kuwinda hapo, kwa kusema tuangalie dume yupo katika mawindo. Sasa yule jike baada ya kuweza kumuona dume pale chini akavutiwa naye, jike naye atamfuata. Baada ya kumfuata naye, kitu atakachokifanya atapuputisha yale mabawa yake kwa ajili ya kwenda kuanzisha na yeye generation yake, kizazi chake. Sasa hapo inakuaje? Yule jike anamganda yule dume kwenye kile kile kitako chake, anamfuata anaenda kumwekea pale kile kichwa chake. Baada ya hapo anaanza kumfuata yule dume. Dume ndo anamuongoza yule jike. Na pale wanafanya vile kwa ajili ya kutafuta, wanatafuta sehemu nzuri ambayo itakuwa ni laini, ambao wataanza kuchimba chini na kuanza kutengeneza familia yao. Pale kinachofanyika sasa, baada ya kupata sehemu nzuri, yule jike atapandwa na yule dume ili kuanza kutengeneza uzao. Na uzao wake wa kwanza atakao taga yale mayai na kuyatotoa watakuwa ni wafanya kazi. Kawa fanya kazi uzao wake wa kwanza, anazaa, anawatotolesha watoto zaidi ya 13,000 ambao wapo ni wafanya kazi. Na anafanya vile kwa ajili ya kuanza kutengeneza kile kiota chao. Kwa hiyo lazima uzao wake wa kwanza wawe wafanya kazi. Baada ya hapo wafanya kazi wanaanza sasa kutengeneza kile kiota chao, na yeye pia anaingia kwenye uzao wa pili. Katika uzao wa pili ambao anaenda kutotoa ni wanajeshi. Soldiers, I need soldiers. Au. Ni wanajeshi. Na pale sasa akitotolesha wale wanajeshi, wanajeshi wanakuwa kwanza ni wakubwa, vichwa vao ni vikubwa na wana mwili mikubwa kulingana na yale mayai yatakuwa yanaekewa virutubisho. Kuna virutubisho ambayo yule jike anakuwa anavitoa binafsi kwa ajili ya hawa ni wafanyakazi tu, hawa ni wanajeshi tu. Alafu wanakuja uzao wa mwisho ambao ni uzao wa tatu, ambao ndo hao wanaitwa kumbikumbi. Na kumbikumbi pale kuna vitu ambavyo wanapewa kwenye yale mayai yao kiasi cha kwamba kinamrutubisha, kinamfanya yeye anakuwa ni tofauti na wale wenzake. Ndio hapo wanatoka. Au sasa ni mchwa. Naomba nikielezee na kichuguu chao, ile sehemu ambao wanaoishi wao. Ile sehemu ambao wanaishi, kama unaweza ukakiona kichuguu urefu kutoka kwenye ardhi, labda kimekufikia kwenye kiwiliwili chako au kimekupita urefu, ndani ya kile kichuguu chini kuna tatu, kuna robo tatu, yani kuna hii iliyotoka ni robo, kuna nusu na robo chini. Yani wale tuishi hapo robo tatu ya kichuguu unachokiona ndio urefu na uone. Asante sana.